Wiki moja tu baada ya runinga ya K24 kuangazia masaibu ya familia za mitaani, mitaa duni na wale waliopoteza kazi zao, gavana wa kaunti ya Nakuru amezindua mpango wa kuwapa lishe watu zaidi ya 500,000. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Nakuru, Gavana Lee amesema kuwa wao kama serikali ya kaunti na bunge la kaunti ya Nakuru wameafikiana kutenga milioni 200,000 ili kufaidi jamii hizi. Our key target will be the flower farms, urban areas where some of the jobs are no longer tenable, persons with disability, families that are also supporting children with disability, and so on and so forth. So specific categories that have been characterized as vulnerable. And in the last 2 weeks, we've been conducting a baseline survey to also establish the degree of need or vulnerability across these groups. So we believe that data will go a long way in informing where to start first. Aidha, Lee amesema kuwa wamepata ufadhili kutoka kwa mashirika ya Msalaba Mwekundu, chama cha wafanyabiashara mjini Nakuru na makanisa. This initiative will harness private sector support in mobilization of foodstuffs and funds for feeding the vulnerable in this society. We have set up a command center to pilot the feeding program in preparation for the lockdown. Haya yanajiri huku mvua kubwa inayonyesha ikizidi kutatiza biashara katika soko la wakulima na mengineyo. Kuhusiana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama, kamishna wa kaunti hii Erastus Mbui amesema kuwa ni jukumu la wachuuzi kulinda mali yao iwapo maafisa wa polisi watakuwa nadra, kwani majukumu ni mengi yanayowahitaji. The essential service providers includes watchmen. We are not prevented from hiring watchmen who are allowed to keep guard at our prison, because the number of police officers was vis-a-vis the population is not really adequate. Iwapo mpango huu wa chakula utaafikiwa, basi huenda watu zaidi ya 500,000 wakapata msaada huu na kuwaepusha na baa la njaa. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigodho Mwangi.